Ngunda. Nafanya na 511 traders and auctioneer. Tulipewa barua ni Ndegwa and Ndegwa advocate. Na issue ilikuwa ni shamba ilianzia kesi. File case number ni 30. Ilianza 2014. 2016 ikaenda court of appeal. Na problem ya hii shamba ni dispute ya border. Tulienda kotini na tukapewa order. Na jana tukakuja na tukapewa security. Vile tuliingia na ting area ile tulikuwa tunataka, na diyo sasa diyo tuko hapo sasa. Na mali mwenye hii shamba mali alikuwa mewachiwa. In fact hata ni aibu. Hata barabara ni kubwa. Ni kidogo sana. Hata uwezi jenga nyumba. Ni kama street. Ni kama hata sidhani hata nyumba ya mabati yanaweza jenga. So ni aibu sana. Na huyo mama aliongea mambo mengi. Akasema yeye ni investor. Ananyanganywa shamba ni SK Masharia, na Masharia anafanyia campaign ODM Raila Odinga. Uwezi kusema unanyanganywa shamba ni SK Masharia ibapo wewe ndio unanyanganya SK Masharia. Umechukua shamba kubwa kuliko hata ile yako. 1.1 ndio ulikuwa umechukua. Yako ni 0.1, 0.9. So tungeomba watu wa media iwe example to the others. Wasimbe wakasema ni wazungu wanadharau wa Afrika, ati ni lazima ukuje hapa useme oh fulani ana support fulani, Sambudi ana support fulani. Kila mtu wako na haki ya Kenyans, na uwezi kusema utachukua shamba ya mtu 1.1 na survey report iko, alafu unasema unaibiwa. Na anaenda kwa watu wa media, alafu anasema oh amenyang'anywa sijui nini. Hii ni haki. Na tuko na order kutoka kotini. Kesi ni Machari alienda kotini. Sababu alikuta border mahali imewekwa. Huyu mama amejenga kwa Machari, akamwachia barabara tu peke yake. Akaingia upande wa beach wote, na hakuweka permanent fence. Pande ile ingine ya kwake ameweka permanent fence. Pande hii sababu alikuwa anajua ameingia kwa wenyewe, alikuwa ameweka mabati. So ni Machari alienda kotini, na kesi kutoka 2014 High Court wakaenda baka Court of Appeal. Na inaonyesha wazi ule mama ameingia pande ingine 1.1, which is Kenya kuna sharia. Hata president mwenyewe anajua. Nasikia anapiga simu anasema oh sijui nini. Na ningi which lot yake yote ni 0.9. So the biggest part amechukua huko. So this is the we survey all the beacons and everything. Hakuna mali tumeingia kwake. What we have done, tumekuja kwetu kuweka border. That's all. Sisi we are 511 auctioneer. Tulipewa kazi ni Ndegwa. Ni Ndegwa company. Na tukaenda kotini na tukapewa order. Tutaweza fanya interview hapa ama? Wacha kachukua rekodi yako. Tunarudi hii. Waka ile ya order.